ishirini. Kwa maana kumi itatoa mimi na kumi atatoa mwenzangu, jumla inakuwa ishirini. Jamani, sisi ni wabunge wa mkoa, tusamehe kwa uchache, lakini ndogo ilianza, kubwa ilianza na ndogo. Kwa hiyo tutatoa magodoro hayo ishirini. Kwenye swala la uhaba wa maji shuleni, mwenzangu ametoa tenki la lita 2000 kwa ajili ya kuweka pale shuleni. Lakini mimi, wote mnafahamu, moja ya sehemu ambayo ni Mwanakisarawe, ukiacha kwetu Kimaramisai, Mwanaelumangu, na shule ya sekondari ya Mwanaelumangu iko jirani na nyumbani kwangu au nyumbani kwetu. Kwa hiyo baada ya kusikia hivyo, na pale sisi tuna wingi wa maji, na washukuru watu wa TANESCO walikwenda wakaangalia swala la umeme pale, nimetoa ahadi ambayo imeshaanza kutekelezeka, watoto, kwa maana wanafunzi na walimu, wakachote maji pale nyumbani kwangu bure. Na zoezi hilo lilianza siku ile ile, wanafunzi na walimu wao wanachota maji pale, na taarifa nilizokuwa nazo jana, mwalimu mkuu na timu yake walikwenda kuwakumbusha kwamba tarehe 6-7 wanafunzi wanaanza kuingia. Kwa hiyo tumekuja kuwakumbusha, tunakuja kuchota maji. Kwa hiyo michango hiyo miwili, nia na lengo na madhumuni yake, ni kutaka kuhakikisha wanafunzi, watoto wetu, wajukuu zetu wanapata elimu katika mazingira rafiki. Mahitaji ya maji ni muhimu, hasa kwa mtoto wa kike. Wa kiume anahitaji maji, lakini wingi wa maji wa mtoto wa kike unahitajika zaidi kuliko wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo rai yangu na mwenzangu kwenu na vyombo vya habari, mtusaidie kupeleka zaidi. Tunawakaribisha wadau, taasisi mbalimbali, na wao waje waweze kuchangia katika suala la kutokomeza zero, ondoa sifuri, ili mtoto aweze kupata 100. Amefeli 65, ameishia 50, itamsaidia. Kwa sababu kama wilaya yetu ni ya viwanda, tusipoelimisha hakuna mfanyakazi atakayetoka ndani ya Kisarawe. Viwanda vinahitaji taaluma. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu, wazazi wenzangu, tunashirikiana katika hilo kama tulivyoshirikiana sisi na wengine. Mheshimiwa mbunge wa jimbo na yeye anayo maeneo ambayo amepitia, walikuwepo hapa juzi, na kompyuta yote hiyo ni katika kutaka kuhakikisha kwamba swala la elimu kwa watoto wetu linakuwa katika mazingira rafiki. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana mkuu wa wilaya, asante sana na magodoro, kwa sababu maji tayari kuisha kabidi wananchi, wanafunzi wanachota. Asanteni sana. Nawapongezea pia kulikuwa na shule ya msingi Koreza, walimu, nyumba za walimu, pia nimeleta tenki kwa ajili ya kusaidia walimu na TSB wakakabidhi kwa shule ya msingi Koreza kata Rukuburu kwa ajili ya kuchotea maji katika changamoto hiyo ya maji. Hadi la mwisho, pengine kwangu mimi nataka niseme kwa kweli, pongeza sana wizara ya ofisi ya rais na TSB. Naomba na mheshimiwa Sema ni gafu mbunge wetu katika upanuzi wa miundombinu, yani kwa kupitia uongozi wa mheshimiwa rais, tunayo sekondari yetu ya Kimani imekarabatiwa kwa zaidi ya milioni 269, tunayo shule ya sekondari ya Minatu na shule zingine kongwe zote ambazo zimekarabatiwa ikiwemo shule ya Mwanaelumangu, jenzi kuu imefanyika pale. Ndio maana mheshimiwa makamu wa rais alipotembelea kuunga mkono mheshimiwa DC na kuna viongozi wenzio kwenye kampeni ya Ondoa Zero, na kwa kweli nikupongeze, kampeni inaongoza ndani chini. Kampeni iliyokusanya vifaa vya kila aina, kwa kweli mheshimiwa nisiongera mno, imepata kazi kipindi chako, nafanya vizuri kampeni hii. Kwa sisi tumekuunga mkono isi wetu, nafanya kazi vizuri, kwamba basi katika operesheni hiyo ya Ondoa Zero Kisarawe, na naamini itafanikiwa kwa ajili ya matokeo ya tunayotarajia form 4. Tunawatakia heri wote, tunaendelea kufanya kazi katika sekta mbalimbali, lakini hususan wazazi wenzetu wa mkoa.
Jitihada hizi za mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbunge wa jimbo, chama na viongozi wengine, kama sisi wazazi tusipotimiza wajibu wetu wa kuhakikisha vijana hao tunapokaa nao majumbani na wao wanafanya bidii, inabidi tutafanikiwa. Kwa hiyo wazazi, tunataka namna ya kushirikiana kwa viongozi kazi ya mtaa. Asante sana mheshimiwa.